Wengine nitaomba sisi wote tusimame kwa ajili ya kuwapokea na baadaye ratiba yetu itaanza rasmi. Muda si mrefu mgeni wetu rasmi atakuwa anaingia katika ukumbi huu, na hivyo basi nitaomba wale wote ambao tupo humu ndani tutasimama kwa heshima na kumpokea, na baadaye ratiba zingine zitaendelea. Karibuni sana hapa katika soko la hisa la Dar es Salaam katika kuorodhesha hati fungani ya NMB Jamii, tukio ambalo tunakwenda kulifanya muda si mrefu, na mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji. Basi sasa kwa heshima kubwa naomba sote tusimame ili tuweze kumpokea mgeni wetu rasmi. Asante. Naomba sasa wote tuketi. Hakika kweli Tanzania ni nchi yetu ya kusifiwa sana. Tanzania oye! Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji. Mheshimiwa David Konka, balozi wa Uingereza nchini Tanzania. CPA Nicodemus Mkama, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA. Bi Mary Mniwasa, kaimu afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa Dar es Salaam DSE. Bi Ruth Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Ndugu Obed Laiza, afisa mtendaji mkuu wa benki ya Absa. Godfrey Gabriel, afisa mtendaji mkuu wa Orbit Securities. Ndugu Thomas Nguluma, partner kutoka Rex Advocates. Ndugu Vincent Onjala kutoka KPMG. Ndugu Evans Osano, mkurugenzi wa masoko ya mitaji wa FSD Africa. Ndugu Frank Agilo, mwakilishi mkazi wa International Finance Corporation. Ndugu Jumai Mohamed kutoka British International Investment PLC. Wakurugenzi wa mashirika mbalimbali na makampuni mlioko hapa, management ya benki ya NMB mliopo hapa, wafanyakazi na wateja wa benki ya NMB, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kazi inabidi iendelee kwa nguvu sana. Hebu tujaribu tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana katika zoezi letu hili zuri kabisa la kwenda kuorodhesha hati fungani ya NMB Jamii siku ya leo. Hakika ni safari ndefu, ni jambo ambalo linahitaji kupongezwa, kusifiwa. Ni simulizi ambayo itafurahisha watu wengi, na ni historia kubwa ambayo inakwenda kuandikwa katika sekta hii siku ya leo. Tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wetu hapa. Sisi ni miongoni mwa wale ambao wanakwenda kuandika historia hii, na sisi tumecheza nafasi kubwa kuhakikisha jambo hili linatimia siku ya leo. Kwa kusema hivyo basi, kabla ya kufanya jambo lingine lote, kwetu sisi, kwa benki ya NMB, kwa DSE na wale wote walioshiriki kukamilisha hili, naomba tujipikie makofi mazito sana. Tulichokifanya siku ya leo na tulichokuwa tukifanya kukamilisha siku ya leo ni jambo ambalo sio tu vizazi hivi, lakini hata vizazi vijavyo vitatupongeza na vitajivunia uwepo wetu kwa nchi yetu ya Tanzania. Basi ndugu zangu, nitumie nafasi hii tuweze kuzipokea salamu na taarifa ya matokeo ya hati fungani yetu ya jamii ambayo tunakwenda kujiorodhesha rasmi siku ya leo.
Salamu hizi na taarifa hizi zinaletwa kwetu na si mwingine bali ni afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Mabibi na mabwana, makofi mengi na kumkaribisha hapa Ruth Zaipuna. Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa David Konka, Balozi wa Uingereza nchini Tanzania, Your Excellency, thank you for joining us. We are really grateful. Thank you. CPA Nicodemus Mkama, Afisa Mtendaji Mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Bi Mary Mniwasa, Kaimu Afisa Mtendaji Mkuu wa Soko la Hisa la Dar es Salaam. Mwakilishi kutoka Benki Kuu ya Tanzania, ndugu Obedi Laiza, Afisa Mtendaji Mkuu wa Benki ya Absa. Ndugu Godfrey Gabriel, Afisa Mtendaji Mkuu wa Orbit Securities Limited. Ndugu Thomas Nguluma, partner kutoka Rexi Advocates. Ndugu Vincent Onjala, partner kutoka KPMG. Mwakilishi kutoka International Finance Corporation. Mwakilishi kutoka British International Investments. Hawa ni wawekezaji wakubwa kabisa ambao wameungana nasi siku ya leo. Wakurugenzi wa mashirika mbalimbali mlioko hapa, wafanyakazi wenzangu wa benki ya NMB, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa heshima kubwa kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwashukuru wote mliokuja kuungana nasi katika tukio hili la kutangaza matokeo ya hati fungani ya NMB Jamii, lakini baadaye basi kuweza kuiorodhesha hati fungani hii katika soko la hisa la Dar es Salaam. Na kwa namna ya pekee kabisa naomba pia nikushukuru mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, Waziri wa Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, kwa kukubali kuja kuungana nasi katika tukio hili ambalo kwa kweli sisi tunaliona ni tukio la kihistoria, hasa kwa benki yetu ya NMB, lakini tuna imani katika sekta nzima pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 9 benki ya NMB ilizindua programu ya muda wa kati ya miaka 10 ambayo ilikuwa na jumla ya trilioni 1. Na kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya hiyo trilioni 1 ambayo tuliifungua mwezi wa 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, hati fungani ya jamii hii ambayo sasa tuliizindua kama sehemu ya kwanza ya ile medium note program ilikuwa na mafungu mawili ya uwekezaji. Fungu la kwanza lililenga uwekezaji wa shilingi za Kitanzania bilioni 75, na fungu la pili lilikuwa ni la uwekezaji wa fedha za kigeni, yani dola za Kimarekani, na hilo lilikuwa la shilingi dola za Kimarekani milioni 10. Lakini mamlaka ya mitaji na dhamana ilitupa idhini ya kuongeza shilingi bilioni 25 kwenye lile fungu la shilingi, na ikatupa pia idhini ya kuongeza dola za Kimarekani milioni 5 kwenye lile fungu la dola. Kwa hiyo kutokana na idhini hii, jumla ya lengo la makusanyo likawa shilingi za Kitanzania bilioni 100 na dola za Kimarekani milioni 15. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa furaha kubwa kabisa napenda kutangaza kuwa kutokana na imani kubwa ya wawekezaji kutoka ndani ya nchi ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, benki ya NMB kwa kweli imeweka rekodi katika historia ya masoko ya mitaji kwa kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 212.9 kwa fungu la shilingi, na hivyo kuvuka kwa kiasi kikubwa lengo la makusanyo la mwanzo la bilioni 75. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi,
fungu la dola nalo limepata mafanikio makubwa na ya kihistoria kwa kuweza kukusanya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 73 ukilinganisha na ile lengo la awali la kukusanya dola za Kimarekani milioni 10. Yeah. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya makusanyo yote yaliyopatikana kutoka kwenye fungu hili la jamii la NMB Jamii Bondi ni shilingi bilioni 400, na hii ikiwa hii kwa kweli ni zaidi ya mara 3 ya lengo lililokusudiwa kwenye hii sehemu ya kwanza kabisa ya uwekezaji kwenye medium term note. Kwa hiyo sehemu zote ya dola na ya shilingi utaona tulikuwa tunatafuta dola milioni 10, tumepata dola milioni 73. Tulikuwa tunatafuta shilingi za Kitanzania bilioni 75, tumepata bilioni 212.9. Kwa kweli asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha zote zilizokusanywa kupitia hati fungani hii zitatumika kutoa mikopo inayolenga kuleta matokeo chanya na endelevu katika jamii, ikiwemo mikopo kwa ajili ya miradi ya nishati mbadala, miradi ya kuzuia na kudhibiti uchafuzi wa mazingira, usimamizi wa maji safi na maji taka, na miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Fedha hizi pia zitatumika kwa ajili ya mikopo mahususi ya kuwawezesha wanawake, vijana, mikopo ya nyumba nafuu, usalama wa chakula, lakini pia huduma za afya na huduma za elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kwamba fedha hizi zitasaidia kubadilisha maisha ya Watanzania kwenye haya maeneo ambayo nimeyaainisha. Lakini pamoja na kuleta mabadiliko chanya katika mazingira na jamii, ni vyema pia kutambua mchango mkubwa wa wawekezaji wa nje ambao kwa kweli wameleta chachu kubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na hii ikiwa ni pamoja na kuleta hela mpya kabisa za kigeni na hivyo kuongeza ukwasi nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji huu ni wa moja kwa moja, kwa maana kwamba ni foreign direct investment kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kushukuru sana sana. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya ya kihistoria kwa benki ya NMB na taifa letu kwa ujumla, sisi tunaona ni matokeo chanya ya imani ya wawekezaji kwa benki ya NMB, lakini pia kwa nchi yetu ya Tanzania. Mwitikio mzuri huu wa wawekezaji kwenye hati fungani ya NMB umetoka kwenye makundi mbalimbali ndani na nje ya nchi, wakiwemo wanadiaspora, wastaafu, wafanyabiashara, vijana na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Wote hawa kwa ujumla tumeona kwamba wamekuwa na imani kubwa kuwa fedha zao zipo kwenye mikono salama na kwenye taasisi yenye misingi imara ya uwekezaji na ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka tunafunga dirisha la ununuzi wa hati fungani ya NMB Jamii, tulipokea maombi 5608 ikiwa ni wawekezaji mmoja mmoja, vikundi na mashirika ya ndani na ya kimataifa pamoja na watu wengine mbalimbali. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya hawa wote wawekezaji 5591 ikiwa ni sawa na 99% wamenunua hati fungani hii kupitia mtandao wa matawi ya benki ya NMB. Kwa hiyo hapo utaona kwamba ni 1% tu wamenunua kupitia madalali ama brokers. Nadhani haya ni mafanikio makubwa kwa benki hii, na kwa kweli mtandao wetu mpana wa matawi na uelewa wa wafanyakazi wetu umesaidia sana kuweza kuleta wawekezaji kwenye hii hati fungani. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kufungua na kuwaleta wawekezaji wapya kwenye soko la hisa 4938. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, mbali na kutangaza matokeo haya ya kihistoria, leo pia tunaiorodhesha hati fungani hii kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, na kwa maana hiyo basi hati fungani hii itakuwa kwenye soko la hisa tayari kwa kuuzwa na kununuliwa na wawekezaji wengine mbalimbali.
Kwa hiyo kwa wawekezaji walionunua hati fungani hii na pengine wanataka kuiuza wakati wowote, wataweza sasa kuiuza kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini pia kama kuna wawekezaji waliotaka kununua hati fungani hii kwenye hichi kipindi cha mauzo ambacho tayari kilishapita na wakachelewa, basi nao wataweza kununua hati fungani hii sokoni kutoka kwa wale wawekezaji ambao wataamua kuiuza. Nadhani na hii ndio raha hasa ya kuorodhesha hati fungani kwenye soko la hisa, kwamba watu waliotaka kununua wakakosa nafasi ama sasa hiyo hawakuwa na uwezo wa kuinunua, wataweza sasa kuinunua sasa. Na wale wauzaji walionunua umepata shida, unaweza kuiuza wakati wowote. Mheshimiwa mgeni rasmi, wawekezaji kwenye hati fungani ya shilingi wanajipatia riba nzuri kabisa ya 9.5% kwa mwaka, na hii sisi benki ya NMB tutakuwa tunailipa kila baada ya miezi mitatu. Lakini pia wale wa dola wanapata 6 months SOF plus 250 basis point, na hii ya dola tutakuwa tunailipa kila baada ya miezi 6, kwa hiyo ni nusu mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wafanyakazi wenzangu wote wa benki ya NMB kupitia mtandao wa matawi yetu ambayo sasa hivi yako zaidi ya 230, pamoja na wataalamu wenzetu wengi wa ndani ya benki ya NMB kwa kazi kubwa walioifanya kuiuza hati fungani hii. Jamani, wafanyakazi wa benki ya NMB, hongereni sana. Nadhani haikuwa kazi rahisi, lakini kama nilivyosema mwanzo, 99% ya mauzo yameuzwa na wafanyakazi wetu wa ndani. Na kwa mafanikio haya ya uwekezaji, nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuijenga Tanzania kama nchi yenye kivutio kikubwa kwa wawekezaji ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Nadhani mazingira haya mazuri na wezeshi kwa kweli yanaendelea kuleta wawekezaji, na nadhani hii inadhihirishwa wazi kwenye hati fungani hii, ambapo wawekezaji wote, mheshimiwa, waliowekeza kwenye ile sehemu ya dola ni wawekezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini napenda pia kuzishukuru mamlaka zetu za usimamizi na udhibiti, ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania, Mamlaka ya Masoko na Mitaji yani CMSA, pamoja na soko la hisa la Dar es Salaam kwa kuendelea kutushauri na kutujenga kuwa taasisi imara yenye kuchagiza maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania. Hakika sisi sote ni sehemu kubwa ya mafanikio ya benki ya NMB na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo asanteni sana, tunawashukuru. Niwashukuru mshauri mwenza benki ya Absa. Kwa kweli tumefanya kazi kwa karibu sana. Tumeshirikiana na washauri wetu na wataalamu wa ndani ya benki ya NMB kama Core Rangers, na nadhani mafanikio haya ni dhahiri kwamba utaalamu tunao hapa nchini. Asanteni sana. Mshauri wa sheria Rex Attorney, asanteni. Mtoa taarifa za mahesabu reporting accountant ambao ni KPMG, tunawashukuru sana. Lakini pia dalali mdhamini Orbit Securities, asanteni sana kwa support yenu. Shukurani nyingine naomba ziende kwa wote waliotuunga mkono na kusaidia kuiingiza hati fungani hii sokoni. Naomba kulishukuru shirika la Financial Sector Deepening Africa, FSD Africa, kwa sababu kuileta hati fungani hii sokoni, kwa kweli tulifanya kazi kwa karibu sana na FSD Africa ambao walitoa mchango mkubwa wa kitaalamu katika mfumo wa hati fungani hii. Vile vile tulipata msaada wa kitaalamu kwa ajili ya maoni ya upande wa pili, yani second party opinion, kutoka kampuni ya Sustainalytics. Kwa hiyo nao tunawashukuru sana. Kipekee ni washukuru wawekezaji wote, na hapa naona IFC wapo. Frank, thank you for joining us. We really appreciate. Kwa hiyo mashirika kutoka nje ya nchi na wengine wote walioshiriki nasi kwa namna moja ama nyingine kufanikisha hati fungani hii, tunawashukuru sana. Na washukuru wote waliowekeza katika fungani hii, na niwahakikishie tu kwamba mmefanya maamuzi sahihi, na sisi benki ya NMB
kwa kweli hatutawaangusha hata siku moja. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, ni kushukuru tena kwa kukubali kujumuika nasi katika hafla hii. Asante sana kwa kuja. Hii kwa kweli inatupa imani kubwa kwamba serikali iko pamoja nasi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa uadilifu na kuifanya hili soko liendelee kuaminika zaidi na zaidi. Kwa kusema hayo, asanteni sana na washukuru. Mungu awabariki sana. Asante. Kwa namna ambavyo hotuba hii imeonyesha historia kubwa iliyoandikwa, mimi binafsi naamini makofi haya hayajatosha na tuna uwezo wa kuongeza mengine, na nitawaomba tuongeze mengine zaidi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inaonyesha namna gani hii benki ina kila sababu ya kuendelewa kusifiwa na kutunukiwa kila aina ya heshima ambayo inatunukiwa, na ikiwezekana zizidi na kuzidi. Malengo ya bilioni 100 inakuwa 212, dola milioni 15 zinakuwa 73. Ni historia ya kipekee na wanahitaji mapongezi ya kutosha. Na kwa kusema hivyo, niombe tena makofi ya mwisho kabisa kwao, tuwapongeze zaidi. Kazi iliyofanyika sio ndogo na tuna kila sababu, na kama alivyosema afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB, taasisi za kimataifa zimeshiriki vyema kabisa katika jambo hili na tuna kila sababu ya kuwapongeza. Lakini mbele yetu hapa wapo ndugu zetu wa IFC, wako BII, lakini heshima kubwa zaidi kuwepo na Mheshimiwa balozi wa Uingereza pamoja nasi. Basi ninayo heshima ya kupokea salamu kutoka IFC na naomba tumkaribishe. Hand of applause, ladies and gentlemen, as I welcome the IFC Tanzanian Resident Representative Frank Aguilar. The Honorable Minister of State, Investment and Planning, Professor Kitila Mkumbo, the British High Commissioner, His Excellency David Conker, Director of Capital Markets, my friend Nicodemus Mkamba, happy to see you once again, the Acting CEO of Dar es Salaam Stock Exchange, Ms. Mary Miniwasa, distinguished ladies and gentlemen, members of the press, all other protocol observed. Karibu sana. The International Finance Corporation, a member of the World Bank Group, is very pleased and proud to renew a strong partnership with NMB Bank, with, I'm sure you know, the $25 million equivalent investment in the NMB Tanzanian shilling and US dollar sustainability bond. We are pleased to see the bond has attracted over $75 million investors of foreign offshore companies and gathering a total of 212 billion shillings from 5,600 investors. This is a testament of the trust and the positive public image of NMB, not only as a bank, but also as an esteemed corporate citizen in Tanzanian business community. I would like to extend my warmest congratulations to the entire NMB management team and staff who are today present for the successful landmark transaction. Let me once again personally congratulate Ruth and our team, Gladness and our team and our colleagues. It is a great pleasure to work with you girls, and I know this is the beginnings of the greatness of your bank. This sustainability bond demonstrates NMB's sustained commitment to supporting innovative growth and prosperity in Tanzania.
through the issuance of this innovative capital market instrument, you have once again planted Tanzania as a leading country in many phases of development, not only in East Africa, but across Africa. And I think that deserves a round of applause. NMB indeed uphold the tradition of innovation. In 2022, the bank issued Tanzania's first ever gender bond for gender inclusive finance in the country. And not only in Tanzania, that was actually across Africa. And we have seen the success of that product. The bank's published gender bond reports provide another testimony of impact and has concretely shown a series of achievements through its Jezuri bond. This year, the bank's new multi-currency program has been upgraded to incorporate international best practice, which comes from sustainability bond issuance. A lot of work went behind the scene, which we can also talk about today. And I know Ruth and her team are proud of what has happened. The Jamii bond issuance is also a successful mobilized fund, both locally and with international investors, of which IFC is proud to be part of. According to the report published by Standard & Poor's in July 2023, there has been $87 billion of sustainability bond issued globally in the first year of 2023. NMB is today amongst the very few special financial institutions that have established the robust framework for allowing the mobilization of institutional investors by issuance of this bond. Let me just explain in lay terms. For you to issue a sustainability bond, there are a series of high, level accomplishments at the back before you can accomplish at the issuance. And NMB has proven that they are more than capable to fulfill all those conditions. The proceeds of the bond will finance or refinance a range of projects in Tanzania that will help protect the environment, decrease greenhouse gas emission, contribute to social responsible initiatives in investment, including renewable energy, energy efficiency, sustainable water and wastewater treatment and production, green building, clean transport, and affordable housing projects. The bond will support small businesses participating in qualifying green and social projects, enabling NMB to increase its number of loans extended to MSMEs across the country. IFC is proud to back NMB's green, social, and sustainability bond, and we look forward to further cementing and deepening the partnership with NMB for more impact through innovation, promoting excellence and best practice in the local capital market and across the country. Asante sana. Tuongeze makofi tafadhali. Thank you very much, Frank, for such a wonderful speech and all the great compliments that you have given to the NMB Bank and to Ruth particularly. That was very great, and thank you very much. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara nyingi huwa nasema kwamba hizi kazi ambazo benki ya NMB imekuwa zikizifanya zimekuwa ni kazi za kimungu sana, ni kazi ambazo sio tu duniani hapa zinatambulika, lakini hata ulimwenguni, hata mbinguni. Nilikuwa nikisoma Biblia jana, kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 2 mstari wa 15, na ukasema basi Mwenyezi Mungu akamtoa huyo mwanaume akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Manake ni kwamba tunapowekwa katika hii dunia tuna kazi ya kunufaika na uwepo haya mazingira, lakini tuna wajibu mkubwa wa kuyatunza, na ndio sababu kubwa ya kuwepo kwa Jamii Bond. Hii ni jambo ambalo
sio tu la kidunia, ni la kiroho pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao watu wa NMB wamebarikiwa kweli, na ndio maana mafaida yao yanalipuka tu, ni sababu wanafanya hata yale ambayo tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu tukayafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maelezo haya tuliyotupokea kutoka kwa afisa mtendaji mkuu na salamu za IFC, kabla hatujaendelea kupokea salamu zingine, bado tuna salamu kutoka ubalozi wa Uingereza, tuna salamu kutoka CMSA, DSE pia, lakini vile vile ipo video fupi ambayo imekuwa ikielezea performance ya Jamii Bond. Kwa nayo heshima kubwa kwa karibisheni wote tuitazame video hii fupi ya dakika chache ambayo imeelezea performance nzima ya Jamii Bond. Ladies and gentlemen, I welcome you now to watch the video that's explaining properly about the performance of the Jamii Bond till today. Karibuni studio kwa ajili ya video hiyo. On September 25th, 2023, a groundbreaking chapter in East African finance unfolded as NMB Bank officially launched the Jamii Bond. Let's delve into the remarkable journey that followed. Jamii Bond soared beyond expectations, raising close to 400 billion Tanzanian shillings, making it the largest sustainability bond ever issued in East Africa. That's over 3 times the initial goal, raising over 212 billion Tanzanian shillings on the Tanzanian shillings tranche and $73 million on the US dollar tranche. The NMB bond welcomed both local and global investors. Tanzanian shillings was sold to the public, while foreign currency bonds found their way to corporate investors from outside the country. The response was phenomenal, with a total of 5,608 applications on the Tanzanian shillings tranche. Almost all of them, 5,591, came through NMB's branch network. Local investors dominated the Tanzanian shillings tranche with 5,602, accounting for 99.9% of the total. 6 foreign investors, equivalent to 0.1%, also joined the journey. Global players like the International Finance Corporation, IFC, and the British International Investment PLC, BII, joined as co-anchors, bringing international recognition to the Tanzania shillings tranche. The USD tranche, targeting offshore institutional investors, aimed to infuse foreign currency investment, a pioneering move for sustainable development in Tanzania. The overwhelming number of applications received during the open purchase window is a reflection of a growing investment awareness in the country. Contributors to this historic bond spanned pensioners, institutions, the business community, women, youth, foreign investors, and individuals alike, signaling a united force for change. Today, the Jamii Bond proudly stands listed on the Dar es Salaam Stock Exchange, providing investors the opportunity to buy and sell through stock market brokers. The funds collected are more than numbers. They are a lifeline for transformative projects, creating ripples of positive impact across Tanzania. These funds will breathe life into projects focusing on alternative energy, environmental pollution prevention, water management, clean transportation, climate change mitigation, and projects that have positive social impact, such as education, health, and affordable housing. A spotlight on empowering women and youth, an investment in potential, equality, and a brighter tomorrow. The funds will be a cornerstone in NMB Bank's commitment to fostering a transition to a low-carbon economy in Tanzania, paving the way for sustainable development. The Jamii Bond issuance wasn't just a financial transaction. It was a structured effort designed to resonate with NMB Bank's vision of positive socio-economic empowerment. In each contributor's commitment, in every project fueled by these funds, the Jamii Bond echoes the vision of NMB Bank, a vision for a thriving, sustainable, and empowered Tanzania. Thank you to all contributors for being a part of this transformative journey. Together, we build a future that leaves a lasting impact. NMB Bank, leading the way towards a brighter tomorrow. NMB Bank, close to you.
Asante sana. NMB Bank is leading the way to a brighter tomorrow, and definitely NMB Bank is doing that wholeheartedly. Mheshimiwa mgeni rasmi, raha ya Kiingereza kipandiane na Kiingereza kingine. Kwa hiyo basi ninayo heshima kubwa sasa kukaribisha Kiingereza kingine, and with all the respect now allow me to welcome here the British High Commissioner kwa ajili ya salamu fupi. Honorable David Conker, hand of applause as coming here. Sema amesema anaongea Kiswahili leo. Mheshimiwa Rasmi, Minister of State, Kitila Nkumbo, Chief Executive of the NMB, Ruth Saipuna, Dr. Edwin Mahedi, the Board Chairman of NMB, Mheshimiwa Frank Agilore of the IFC, and Nicodemus Makama, Director of the CMSA, and I'm sure there are many other absolutely important VIPs here, all protocols observed. The UK is delighted to have this opportunity to join you today. Let me start, though, with an expression of condolence for all those families and individuals affected by the flooding and landslide in Hanang district. I know we've all been following that so closely over the last week. And of course, it was related to an extreme weather event that meant that the President herself needed to return to Tanzania ahead of schedule to be with the people and return from the COP, the big international climate event. So the fact that international leaders are having to cut short their time at the big climate conference to deal with extreme weather-related emergencies tells us something really important about the state of the world's climate, which links to the kind of financial instrument that we're here rightly today to celebrate and congratulate everyone involved with. Because we need to get better globally at channeling capital towards those projects that can be both productive and also give communities resilience and sustainability in the face of a changing world and a changing climate. It's the largest bond of its kind, we've already heard that, which is tremendous, and it will, I'm sure, and that's why we're here today, it's going to make a difference to communities and people up and down the country who will be ultimately the recipients of financing through this bond issuance. So there is so much to celebrate and take note of. So Ongarini Sana to everyone involved. But on a lighter note, let me point out that the Jamii bond is not to be confused with a certain fictional movie character of the name James Bond. But although these, I would say that these two very different bonds do have one thing in common, which is that they are tremendously popular with their respective audiences. On closing for subscriptions on the 27th of October, as we've already heard, the Jamii bond was subscribed to the tune of 284%, which tells you how much confidence there is in the NMB as an institution under your excellent leadership, Mheshimiwa, and how much appetite there is in this market for this kind of financial instrument and offer. So the UK is very proud to have been involved in supporting this initiative. And as you've heard, a couple of institutions that played a particularly large role in that. First of all, the UK's International Development Finance Institution, British International Investment, which helped to co-anchor the bond with an initial investment
equivalent to, I understand, $15 million, but importantly denominated in the local currency, so it's a local currency investment. And then secondly, the not-for-profit entity FSD Africa, again backed by UK Aid, which played an important role in working with the NMB on technical assistance, the sustainability framework, the expertise involved in reviewing the bank's portfolio, and so on. So I want to thank in particular BII and FSD Africa. Ndaba Jamai Evans, you're here. Can you stand up? A round of applause, please. Thank you. Thank you for your hard work and working so brilliantly with NMB on this initiative. The UK, more broadly, we are absolutely committed to partnering with the public and private sector in projects like this, and we look forward to doing so in years to come to attract more FDI investment into Tanzania of high quality. And we are doing that in a number of ways. This project today, and so our support for that reflects that, but we're also doing it through the UK's UK Export Finance Agency, which has contributed to, or is in the process of contributing to, facilitating around £400 million worth of financing for 3 roads on Unguja and a major upgrade of Pemba Airport in Zanzibar. And financing again from BII of hundreds of millions of pounds towards the Tanzania's Central North-East Electricity Transmission Line project. So that gives you a flavour of the extent of the UK's commitment through its excellent and expert financing and investment institutions, our commitment to seeing Tanzania prosper and get the investment that it needs going forward. And we will continue to work in that way with the government of Tanzania, Maheshmi, with your office and related ministries, and we look forward to doing that especially in the context of the UK African Investment Summit, which will take place in the UK in May of next year. And we very much look forward to seeing many of the leading leaders in the room today present at that event. Maheshmi, Rasmi, I would like to congratulate you and note the weekend you and your team, the President's Office, launched the process for preparing Tanzania's Vision 2050 development blueprint. And along with many other development partners, the UK stands ready to support you and your team in that process. The financial services sector has, of course, been vital for Vision 2025, and I'm sure it will be absolutely critical to Vision 2050, driving a green and sustainable future for Tanzania. So na mwisho ningependa kusema maneno machache kwa Kiswahili. Don't get alarmed, all right? Ningependa kusema kwamba hafla hii muhimu ya leo inaonyesha kwamba ushirikiano kati ya Uingereza na Tanzania uendelea kukua kutoka nguvu hadi nguvu, na kwio na wapongeza sana NMB na wote waliosaidia kufikia jamii bond. Tuko pamoja kwa kusimama pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Thank you. Tumwongeze Mheshimiwa Balozi makofi mengi sana. Thank you very much, Honorable High Commissioner. And I believe it's high time now you talk to James Bond to do some investment in the Jamii bond. Thank you very much. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba tupokee salamu za wenyeji wetu. Baada ya salamu za wenyeji wetu, tupokee salamu za mamlaka ya masoko ya mitaji, na baadaye umma huu wa Tanzania unatamani sana kukusikia Mheshimiwa mgeni rasmi. Hivyo basi nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kumkaribisha kaimu afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam. Mabibi na mabwana, makofi mengi na kumkaribisha Bi Mary Mniwasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Profesa Kitila Mkumbo, Waziri Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Afisa Mtendaji Mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CPA Nicodemus Mkama, Mkurugenzi Mtendaji wa NMB Madam Ruth Zaipuna, Balozi wa Uingereza Mheshimiwa David Consa, Mwakilishi wa IFC Mr. Frank, Mwakilishi Obed Liza, Mwakilishi wa FSD Africa, Mwenyekiti wa Chama cha Madalali wa Soko la Hisa Dar es Salaam Bwana Godfrey Malauri, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, wawakilishi wa kampuni za ushauri katika masoko ya mitaji na dhamana, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Soko la Hisa Dar es Salaam, wafanyakazi wake na management, tunawakaribisha Soko la Hisa Dar es Salaam katika hafla hii ya kuorodheshwa kwa toleo la kwanza la programu ya miaka 10 ya hati fungani ya NMB ya trilioni za Tanzania moja. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kushukuru mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kukubali wito wa wadau wa masoko ya hisa na dhamana kuhudhuria nasi katika hafla hii muhimu sana katika sekta yetu ya masoko ya hisa na dhamana nchini. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia mwaka 1999 mpaka sasa DSC imeorodhesha hati fungani 27. Hii ya NMB inayoorodheshwa leo itakuwa 28 kutoka kwa makampuni mbalimbali 15. Nyingi ya hati fungani hizo zimekwisha iva. Kwa sasa soko lina hati fungani 7. Hii ya NMB itakuwa ya 8. Hizo hati fungani 7 zitaiva kati ya Juni 2024 mpaka Oktoba 2028. Hati fungani hii ya 8 ya NMB inaongeza thamani ya hati fungani za makampuni zilizoko sokoni kutoka shilingi bilioni 326 ambayo ilikuwa imefikiwa Oktoba mwaka huu mpaka shilingi bilioni 538 ambayo ni ongezeko la 65%. Hiyo ni upande wa hati fungani zilizo katika fedha ya Kitanzania, ya shilingi ya Kitanzania. Lakini kwa mara ya kwanza, kitu ambacho na sisi kilikuwa kidogo kimetupa wasiwasi, NMB wanatuletea multi currency, tutaiorodhesha namna gani sokoni, kwa sababu mfumo wetu ulitengenezwa kwa dhamana ambazo ziko kwenye shilingi za Kitanzania. Lakini mtengeneza mfumo, venda wetu, watu wetu wa ICT waliweza kurekebisha mfumo, umekubali sasa kuorodhesha hata fedha za kigeni, na tumeanza na dola za Kimarekani. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa kwa upande wa soko, na sasa tunaanza kuhesabu thamani ya hati fungani za makampuni ambazo ziko katika fedha za kigeni, na tunaanza na dola za Kimarekani 73 ambazo zimeletwa na NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia Aprili mwaka jana 2022 mpaka sasa soko limeorodhesha hati fungani 5. Na hiyo inaonyesha, katika kipindi kifupi tu, inaonyesha kwamba mamlaka au masoko yetu ya hisa na dhamana inazidi kukua, na products nyingi zaidi zitaendelea kuingizwa sokoni. Hii inatokana na sapoti kubwa kutoka kwa serikali, ambapo kwa hivi karibuni serikali iliondoa kodi ya zuio kwa fedha zinazolipwa kutokana na riba hati fungani, na hiyo imeleta mazingira mazuri na kuleta wawekezaji wengi zaidi kwenye
product hii ya hati fungani. Na kwa upande wa soko tunaendelea kutoa, tunasema window for exit. Tunatoa nafasi ya kuingia na kutoka. Ukinunua unaweza ukauza wakati wowote. Mazingira hayo yapo uwezeshi na rafiki kabisa, kama nilivyoeleza kwamba na sasa mnaweza kununua hati fungani ambazo ziko kwa fedha za kigeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimfumo DSC ipo tayari, ipo vizuri, na tunaenda tukiboresha mifumo siku hadi siku. Kirasilimali watu pia tunajitahidi, tunaendelea kuwezesha rasilimali watu ndani ya soko, na pia kwa wale washauri ambao ni watendaji katika mfumo mzima wa masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo masoko ya hisa na dhamana nchini yapo tayari kwa makampuni kuja na kupata mitaji kupitia mfumo ulio rasmi wa masoko ya hisa na dhamana. Ndugu mgeni rasmi, bondi hii hati fungani ya jamii inakuwa hati fungani ya 3 ambayo ipo katika segment ya huduma za fedha endelevu, sustainable finance. Ni hati fungani ya 3. Ya kwanza ni jasiri bond, ya pili ni kijani bond ambayo iliorodheshwa Oktoba mwaka huu, na sasa NMB wameongeza ya 3 ambayo ni jamii bond. Na kwa hayo yote inaleta umuhimu mkubwa, inaonyesha umuhimu mkubwa sana kwa upande wa masoko ya hisa na dhamana. Inathibitisha kwamba DSC kama mwanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa wa masoko ya hisa endelevu, yani United Nations Sustainable Stock Exchanges Initiative, inatekeleza taratibu, kanuni na miongozo inayowezesha pamoja na mambo mengine utekelezaji wa mpango mkakati wa malengo endelevu. Pia unaongeza kuonekana kwa DSC nchini na duniani kwa ujumla kama moja ya masoko ya hisa endelevu, na unaitangaza NMB kuwa moja ya wakopeshaji wanaozingatia maendeleo endelevu ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, toleo la kwanza la programu ya hati fungani ya NMB yenye thamani ya shilingi bilioni 212 ni mafanikio makubwa sana, ambayo hayafanyi NMB peke yenu kutembea, wanasema wanatembea kifua juu, mabega juu. Pia anafanya DSC tutembee mabega juu, kwani inaonyesha kwamba kuna pesa ambazo watu wanatafuta sehemu ya kuziwekeza. Hati fungani hii kama ambavyo imeshaelezwa imekuwa oversubscribed kwa zaidi ya 284% kwa upande wa shilingi, na kwa zaidi ya 730% kwa upande wa dola za Kimarekani, na imetuongezea wanahisa wapya kwenye CSD yetu zaidi ya 4,000. Afisa mtendaji mkuu wa NMB alieleza hapa kwamba bondholders wapya, account mpya walizofungua ni 4,930 kama nilisikia sawasawa. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa cha account mpya kufunguliwa kwa mara moja. Tunaendelea kufanya hivyo kwa kutumia mtandao wetu, app yetu ya DSC hisa kiganjani, lakini kwa NMB mmefunika, nikisema kwa lugha ya mtaani mmefunika. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuipongeza benki ya NMB kwa kuwa na imani na masoko ya hisa na dhamana na kuamua kila inapohitaji fedha za kutekeleza miradi yake mbalimbali au kukuza biashara yake inageukia upande wa masoko ya hisa na dhamana hapa nchini, na kwa mara ya pili sasa inafanya hivyo kwa ajili ya maendeleo endelevu kama ambavyo CEO wa NMB amekwishaeleza awali. Na siwezi kuondoka hapa
bila kutoa shukrani za dhati, pongezi na shukrani za dhati kwa taasisi pamoja na bodi na management za taasisi ambazo zimewezesha hili kutokea. Nikianza na NMB yenyewe, Benki Kuu, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, Absa Bank, IFC, Orbit Securities, KPMG na Rex Attorneys. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wengine wote, natoa shukrani za dhati kwa kuwa hapa pamoja na sisi na kusherekea siku hii muhimu sana kwa upande wa soko na masoko ya hisa na dhamana. Asanteni sana. Makofi mengi zaidi kwa Bi Mary Mniwasa. Nilitamani niombe makofi mengine kwa NMB, lakini nasema ngoja tuishie. Lakini NMB imekuwa ni taasisi ambayo inatembea mabega juu, lakini inatembeza mpaka taasisi zingine mabega juu. Hii benki ni balaa, ni kiboko kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Na najua huyu yeye tulishazungumza naye sana wakati tunaifungua rasmi bondi. Kwa leo atakuwa na kazi ndogo tu ya kutusalimia na kukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza nasi. Kwa heshima kubwa naomba makofi mengi na kumkaribisha CPA Nicodemus Mkambo. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji na Mipango, Mheshimiwa David Konka, Balozi wa Uingereza hapa nchini Tanzania, lakini napenda kutambua uwepo wa Bi Mihaela Mark. Please, naomba usimame. Bi Mihaela Mark ni mwakilishi wa balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania. Karibu sana Bi Mihaela. Bi Mary Mniwasa, kaimu afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam. Bi Ruth Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Ndugu Obed Laiza, afisa mtendaji mkuu wa benki ya Absa, ambaye alikuwa ni mshauri mwenza katika utoaji wa hati fungani hii ya benki ya NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika masoko ya mitaji hizi benki zinakuwa sio shindani tena. Hizi benki zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo Absa Bank pamoja na NMB wao wana leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Kwa hiyo kwenye upatikanaji wa fedha kwa kutumia njia ya hati fungani, mamlaka iliweza kutoa idhini kwa NMB pamoja na Absa kuwa ni co-advisors kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Lakini vile vile napenda kutambua uwepo wa ndugu Godfrey Malauli, ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Orbit Securities na mwenyekiti wa Tanzania Stock Brokers Association. Kipekee kabisa napenda kutambua uwepo wa ndugu Evans Osano, mkurugenzi wa taasisi ya uendelezaji wa sekta ya masoko ya mitaji Afrika. Please Evans, kwa njia pekee naomba usimame, kwa kuwa taasisi yao kwa kweli imekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini, si katika hatifungani ya NMB tu, lakini katika mwendelezo mzima wa kujenga masoko ya mitaji hapa nchini, kwa kuwa tumeshirikiana nao na kufanya nao kazi katika
maeneo mengi na ambayo ndio yanaleta matokeo chanya ambayo tunayaona leo. Lakini napenda kutambua uwepo wa ndugu Frank Aleole, mkurugenzi mkazi wa IFC. Karibu sana Frank. Napenda kutambua uwepo na mchango wa wafanyakazi wa benki ya NMB, lakini wafanyakazi wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, vile vile wawakilishi wa vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, hiyo sauti kwa kweli kwa siku ya leo bado hiyo sauti hatujasikia. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naona kazi ikiendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika katika hafla ya kuorodheshwa kwa toleo la kwanza la hati fungani ya benki ya NMB iitwayo Jamii Bond. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni hatua muhimu katika maendeleo na ustawi wa sekta ya fedha na uchumi hapa nchini, na napenda kuliweka wazi kabisa mgeni rasmi, siku ya leo ni historia kubwa, si katika maendeleo ya sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini tu, bali ni maendeleo makubwa katika masoko ya mitaji barani Afrika, kwani hati fungani hii inakuwa ni hati fungani ya kwanza yenye matokeo chanya kwa jamii kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza na kuipongeza NMB kwa kuweka historia katika masoko ya mitaji Tanzania, lakini vile vile katika masoko ya mitaji barani Afrika. Na ndio maana tunaona Financial Sector Deepening Africa wakiwa na uwakilishi mkubwa katika hafla hii. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe kwa kuweza kutenga muda kutoka kwenye ratiba yako yenye majukumu mengi na makubwa ya kitaifa, lakini umeweza kuhudhuria hafla hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhudhuria kwako hapa ni uthibitisho wa dhamira njema ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa madhubuti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweka mazingira wezeshi na ya kisera, kisheria na kiutendaji ambayo yanawezesha ustawi na maendeleo katika masoko ya mitaji na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya fedha na uchumi hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kupitia mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana inajukumu kuweka mazingira ya kisera, kisheria na kiutendaji yanayowezesha upatikanaji wa rasilimali fedha za kugharamia shughuli za maendeleo. Na kadri taifa letu linavyosonga mbele katika utekelezaji wa mpango wa 3 wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 ambao tulianza kutekeleza katika mwaka wa fedha 2021-22 na utakwenda 2025-26, yaani the third national 5-year development plan, ambao una dhima ya kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Mahitaji ya rasilimali fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo, hususan miradi endelevu na yenye matokeo chanya kwa jamii, yanaongezeka. Ili kufanikisha azma hii kunahitajika uwepo wa bidhaa za kutosha bunifu ambazo zinaleta anuai katika masoko ya fedha, ikiwa ni pamoja na hati fungani za kampuni kama hati fungani hii iliyotolewa na benki ya NMB. Aidha, uwepo wa bidhaa nyingi katika masoko ya mitaji unachangia utekelezaji wa sera za fedha, yani monetary policy, katika uchumi, na vile vile unachangia katika utekelezaji wa sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, yani economic empowerment policy, lakini inasaidia
kuongezeka kwa akiba hapa nchini na kupanuka kwa uwekezaji unaoleta ongezeko la ajira, mapato kwa njia ya kodi kwa serikali na kuinua kipato cha Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo tarehe 31 Agosti, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana iliidhinisha maombi ya benki ya NMB kuuza toleo la hati fungani iitwayo Jamii Bond yenye thamani ya shilingi bilioni 75, ikiwa ni sehemu ya programu ya hati fungani ya miaka 10 itakayotolewa katika fedha mbalimbali. Kama nilivyosema, hati fungani hii imeweka historia ya kuwa hati fungani ya kubwa zaidi yenye mlengo maalum, yani thematic bond, kutolewa nchini Tanzania na katika ukanda katika Afrika, ambayo imewezesha kupata fedha za utekeleza miradi endelevu na yenye matokeo chanya kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka iliweza kutoa idhini baada ya benki ya NMB kukidhi matakwa ya sheria na matakwa ya miongozo ambayo ni ya kimataifa. Kama ambavyo tumeona, ili uweze kuvutia wawekezaji wa kimataifa, inatakiwa mtoaji wa dhamana hiyo aweze kukidhi matakwa ya kimataifa, na mojawapo ya miongozo ni miongozo ambayo inaitwa International Capital Markets Association Principles and Recommendation. Kwa hiyo mamlaka tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa miongozo hiyo. Kwa namna ya pekee, napenda kutambua mchango wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, European Union, hapa nchini, kwa kuwa wao wamekuwa wakishirikiana na serikali kupitia ule mradi wa Finance for Growth ambao umeweza kujenga uwezo kwa wataalamu katika mamlaka, kuhakikisha kwamba mamlaka inakuwa na wataalamu wanaokidhi viwango vya kimataifa na kuweza kusimamia utekelezaji wa utoaji wa hati fungani hizi. Kama ambavyo imesemwa na watangulizi, mchakato huu unahusisha taasisi mbalimbali, lakini taasisi zote hizi ultimately zinaleta ile maombi kwa mamlaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha, lakini kwenye huu mchakato huwa kuna kipindi ambapo nyuso za wataalamu huwa zinakuwa hazina furaha tena, lakini lengo huwa ni kuhakikisha kwamba tunakidhi matakwa ya sheria. Kwa hiyo wataalamu hawa wanapotengeneza zile nyaraka zote zinakuja kupitiwa na mamlaka. Utashangaa na unaweza ukaona ni jambo la ajabu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unakuwa na nyaraka ambazo zimetoka FSD Africa, Sustainalytics, lakini mamlaka inakuja na comments kwa ajili ya kuadresi ambazo ni peji 13. Sasa hapa ndipo utaona zile nyuso za wataalamu zikibadilika, lakini kwa nia njema, lakini hatimaye wanazifanyia kazi na kuweza kuhakikisha kwamba misingi ya kimataifa unaikidhi. Sasa huu ndio msingi mkubwa ambao unaleta imani kubwa kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa njia ya kipekee tunatambua mchango wa Umoja wa Ulaya kwa kuweza kutoa sapoti kwa mamlaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mauzo ya hati fungani ya Jamii Bond kama ambavyo tumeona yamekuwa na mafanikio makubwa, ambapo baada ya kufungwa kiasi cha shilingi bilioni 212 kiliweza kupatikana ikilinganishwa na shilingi bilioni 75 zilizotarajiwa kupatikana. Sasa haya ni mafanikio ya asilimia 284. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hati fungani hii inakuwa ni hati fungani ya kwanza kubwa ambayo imepata subscription kubwa kuliko hati fungani zote zilizowahi kutokea
na kuorodheshwa katika soko la hisa. Tuwapigie. Lakini vile vile baada ya benki ya NMB kuwa ya kile tulichokuwa tumeidhinisha awali, mamlaka iliweza kutoa idhini kwa NMB kuchukua kiasi chote kilichopatikana kutokana na uwepo wa mahitaji ya kutosha kugharamia miradi endelevu na yenye matokeo chanya kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kuna vitu vya msingi sana ambavyo ni vyema tukavielewa na ambavyo vimekuwa matokeo makubwa sana katika maendeleo ya masoko ya mitaji na dhamana. Kwanza, mauzo ya hati fungani yamekuwa na mwitikio chanya unaoashiria kuongezeka kwa uelewa wa wananchi kuhusu uwekezaji katika masoko ya mitaji hapa nchini, ambapo 98.7% ya wawekezaji walioshiriki mmoja, yani retail investors, na 1.3% ya wawekezaji ni kampuni na taasisi, yani institutional investors. Lakini vile vile 99.9% kama alivyosema afisa mtendaji mkuu wa NMB ni wawekezaji wa ndani na 0.1% ni wawekezaji kwa upande wa kiasi. Kwa hiyo ni kwa ile idadi. Kwa upande wa kiasi 53.8% inatoka kwa wawekezaji mmoja na 46.2% inatoka kwa kampuni na taasisi. Aidha, 57.4% ya kiasi kilichopatikana inatoka kwa wawekezaji wa ndani na 42.6% inatoka kwa wawekezaji wa nje ya nchi. Kwa hiyo ushiriki wa wawekezaji mmoja wa ndani ni hatua muhimu katika kuongeza ukwasi katika masoko ya mitaji, yani to liquidity, lakini vile vile utekelezaji wa mpango wa huduma jumuishi za kifedha, yani National Financial Inclusion Framework, yenye lengo la kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye sekta rasmi ya fedha. Hivyo tuna kila sababu ya kuipongeza benki ya NMB na wadau wote walioshiriki katika kuwezesha mafanikio haya. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni kwamba mamlaka ilitoa idhini kwa benki ya NMB kuuza hati fungani katika fedha za kigeni kwa mujibu wa kanuni na taratibu za masoko ya mitaji, ambapo kiasi cha dola za Marekani milioni 73 kimepatikana ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 10 zilizotarajiwa kupatikana, sawa na mafanikio ya 730%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa hatujawahi kutokea kuwa na matokeo kama haya ya kuweza kuipongeza benki ya NMB na wadau wote walioshiriki. Hatua hii imetoa fursa zaidi kwa wawekezaji wa kigeni, kampuni na mashirika kutoka nje ya nchi kuwekeza katika hati fungani ya NMB na hivyo kuchangia katika upatikanaji wa fedha za kigeni hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mazingira wezeshi yanayotolewa na serikali yamekuwa na matokeo chanya katika maendeleo ya sekta ya fedha, hususan katika masoko ya mitaji, ambapo sasa thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji imeongezeka kwa 7.6% na kufikia shilingi trilioni 36.13 katika kipindi kilichoishia Novemba 2023. Lakini kipekee ni kiasi hiki ambacho
kitaorodheshwa leo katika soko la hisa la Dar es Salaam kitaongeza thamani ya uwekezaji katika hati fungani za kampuni. Kwa mantiki hii leo, kutokana na kuorodheshwa kwa hati fungani ya NMB, thamani ya uwekezaji katika hati fungani za kampuni inaongezeka kutoka shilingi bilioni 325 na kufikia shilingi bilioni 721.3, ikiwa ni ongezeko la asilimia 121.62. Pamoja na mambo mengine, uorodheshwaji wa hati fungani hii katika soko la hisa unawapatia fursa wawekezaji kuuza hati fungani zao pale wanapohitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuhitimisha kwa kutoa rai na wito kwa taasisi zingine ziweze kutumia masoko ya mitaji, kwani masoko ya mitaji hapa nchini yako salama, himilivu, na mamlaka itaendelea kuweka mazingira wezeshi na shirikishi ili kuwezesha taasisi katika sekta ya umma na binafsi kutumia masoko ya mitaji kupata fedha za kutekeleza miradi na shughuli za maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asanteni kwa kunisikiliza na nawatakia mafanikio mema katika shughuli za uendelezaji wa uchumi hapa nchini. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunachukua fursa hii kukaribisha uweze kusema na umma wa Watanzania. Karibu sana. NMB oye! Hiyo ndio njia pekee tunajua sasa mwanasiasa ameingia. Mheshimiwa David Konka, balozi wa Uingereza hapa nchini, tunashukuru sana kwa uwepo wako. It is very assuring. Your presence means a lot, not just to NMB, but also to our government and our country. Bi Mary Mniwasa, kaimu afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa Dar es Salaam DSE. CPA Nicodemus Mkama, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Bi Ruth Puna, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Lakini kwa kipekee na mimi nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka International Finance Corporation IFC. Thank you very much for coming and for your investment. Lakini pia mwakilishi kutoka British International Investment. Thank you also for coming and for participating in this particular bond. Wakurugenzi wa mashirika na makampuni mliopo hapa, na kwa kipekee kabisa wafanyakazi wa benki ya NMB mnaofanya kazi kubwa, lakini pia wateja wa benki ya NMB popote walipo, na mimi nikiwemo. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hatari ya kuwa mgeni rasmi ni kwamba unaongea mwishoni baada ya kwamba kila jambo limeshasemwa. Kwa na mimi nichukue nafasi kusema machache tu ili kuhalalisha kualikwa kwangu kuwa mgeni rasmi, kwa sababu nikifika hapa nikadeclare tu kwamba mambo yameisha, Ruth siku nyingine hata nialika. Hiyo kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa NMB, kwanza kwa kunialika kushiriki nanyi, lakini kwa kipekee kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu ya kuorodhesha hati fungani ya NMB ya jamii, NMB Jamii Bond kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kunikalika kwenu kwa mgeni rasmi sio tu ni heshima kwangu, lakini pia amenipa fursa ya kuendelea kujifunza zaidi shughuli za benki yenu na kunihamasisha pia kuchukua hatua kuwekeza kama sehemu ya Watanzania.
Lakini muhimu kabisa kwa sisi wanasiasa, jambo kubwa sana ni kutambuliwa, being recognized. Kwa kunitambua na kunialika, hiyo maana yake mmefulfill curiosity ya mwanasiasa yeyote duniani. Kwa nawashukuru sana. Kwa niaba ya serikali niwapongeze sana na kuwashukuru taasisi za kifedha kupitia kwenu hapa nchini, na hususan mabenki yetu kwa kuingiza katika mifumo yao ya kibenki utaratibu huu wa kutoa hati fungani. Huu ni utaratibu mzuri sana ambao unazidi kuwasogeza wananchi na mifumo ya kibenki. Kama ambavyo tumesema, wameingia zaidi ya wateja wapya 4,000. Tena kwa maelezo mkurugenzi mkuu hapa, afisa mtendaji mkuu, wengi wao kutoka maeneo kwenye matawi, na matawi yenu NMB tunajua hapo vijijini. Kwa jambo ni jambo kubwa, na sisi tunawashukuru sana kwa kutusaidia. Na utaratibu huu hati fungani kwa kweli ni fursa kubwa kwa Watanzania, na tunashukuru kwamba Watanzania wengi wameanza kuelewa, kwa sababu kimsingi kwa kweli nyinyi wataalamu wa fedha mnafahamu, bond ni mkopo ambayo taasisi husika inaitoa. Yaani NMB ingeweza kuchagua kwenda kukopa fedha kutoka benki kuu au taasisi zingine za kifedha ili kwa ajili ya kukidhi lengo ambalo wanalo, lakini badala ya wao kwenda kukopa kwa ajili ya kuongeza mtaji, wanaamua kupata mtaji kutoka kwa wawekezaji kwa kuuziwa kuponi hizi ambazo ni za hati fungamani. Kwa hivyo ni fursa kwa wananchi ya kuikopesha benki. Kwa basically badala ya mteja kwenda kukopa benki, this time around mfumo huu mteja anaikopesha benki. Nadhani ndipo sahihi kwa tafsiri kwa wataalamu wa kifedha, kwa sababu tumezoea ukikopa benki huwa tunalipa riba, na kwa kweli tunalipa riba kubwa tu. Lakini sasa kupitia utaratibu huu benki itakulipa riba wewe mteja. Kwa hivyo ni kinyume chake tu. Mimi nikija kukopa NMB mimi nilipe NMB riba, lakini NMB imekuja kukopa kwangu na yenyewe itarudishia fedha zangu na riba juu. So it's just the opposite, the other way around. Lakini vile vile mimi nikija kukopa NMB lazima wataniuliza una collateral gani? Tabii nijieleze, mimi ni Kitila Mkumbo, unajua mimi ni mbunge. Mbunge hawezi kuamini mbunge. Namna gani nyinyi? Tunagombana hapo mpaka tunaelewana, wananipa. Na sisi ili tuiamini NMB tuikopeshe, ndio maana wanakuepo CMSA. Kwa hivyo bwana anatuhakikishia kwamba no problem, fedha zenu zitakuwa salama, hii NMB tunaiamini, imezingatia sheria zote, fedha zako zitakuwa salama. Nadhani ndio utaratibu huo. Kwa hivyo CMSA anatuhakikishia sisi, kama ambavyo sisi tunapeleka kama ni hati ya nyumba unakaa nayo. Kwa hati yetu ya nyumba ni CMSA. Mambo yakiharibika tunamkaba huyu bwana. Kwa hivyo nadhani ni utaratibu mzuri sana. Lakini uzuri wa kuwekeza kwenye bond ambao Watanzania wameanza kuelewa, unapata faida mbili. Faida ya kwanza, obviously kama kawaida kazi ya benki ni saving. Kwa hiyo tunaweka pale kwa lengo la kusave. Kwa hiyo nimesave hela yangu kwa kuweka kwenye benki. Taratibu wa kawaida kabisa. Lakini la pili, faida kubwa ni kwamba nimewekeza kwa maana ya kupata faida, kwa sababu saving ya kawaida ambavyo hamwezi sana nyenye kutuambia na mpende kuitamka sana kwa kelele, lakini ukweli ni kwamba mambo mawili kwenye saving ya kawaida. Kwanza kuna vichaji vyenu vile vidogo vidogo ambavyo huvioni lakini vipo. Lakini pili, obviously kwenye saving ya kawaida in the long run ile thamani ya hela inapungua kwa sababu ya inflation na kadhalika. Nikiweka fedha yangu leo 2023, ifika mwaka 2025 thamani yake imepungua kwa sababu ya inflation. Lakini sasa kwa bondi thamani ya fedha yangu inazidi kupanda. Kwa nadhani utaratibu wa kuweka akiba kupitia bond
una faida kubwa sana kwa wateja, na ndio maana siku hizi Watanzania wamegundua ukitangaza bondi yoyote inakuwa oversubscribed. Nadhani ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Kwa hiyo ni la tatu katika kuwashukuru ni yale maeneo ambayo mmeelekeza, maeneo ya miradi ya nishati mbadala, maliasili na mazingira, huduma kwa wasiojiweza, usalama wa chakula, lakini niliona pia maji, niliona sehemu ya maji. Hayo ni maeneo ambayo kwa serikali ni maeneo makubwa ya kipaumbele kwa nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi hii, kwa sababu mnatusaidia kutekeleza malengo yetu kama alivyosema kwenye mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ambao tunautekeleza. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Jambo lingine la kusema hapa ni kwamba inafurahisha, na nichukue nafasi hii kwa niaba yenu na kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wananchi kwa jinsi ambavyo wameanza kujenga imani kubwa kwa taasisi zetu za kifedha. Hili ni jambo kubwa. Kama unavyofahamu, moja ya lengo la serikali ni kuongeza financial inclusion kwa watu wetu. Kwa kweli financial inclusion bado ipo chini, na tungependa Watanzania wengi watumie mifumo ya kifedha, kwa sababu hiyo pia ni njia mojawapo ya kurasimisha sekta isiyo rasmi. Isiyo rasmi hapa Tanzania bado ni kubwa sana, na ndio maana tukiripoti taarifa zetu za maendeleo utaona kwamba maeneo mengi, ukiangalia kwenye huduma za kijamii, tunapata mafanikio makubwa, na wakati mwingine ni kama vile hayalingani na ukubwa wa uchumi. Yote kwa sababu hatujaweza kukapcha uchumi wetu wote kwenye mfumo ulio rasmi, kwa sababu sekta isiyo rasmi bado ni kubwa. Kwa hivyo hizi hatua ambazo mnazifanya, mna raise capital, lakini mnatusaidia serikali kuendelea kurasimisha biashara. Kwa hivyo wale watu 4,000 ambao wameongezeka wameingia kwenye mfumo ulio rasmi, inamaanisha wanalipi kodi inaweza kalipika, tunaweza kuhesabu, na uchumi wao tunaweza kuona ukitembea katika mfumo ulio rasmi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na tushukuru taasisi zetu CMSA pamoja na DSA na zingine kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, na kupitia kwao ndio maana wananchi wanajenga imani. Lakini wapongeza kwa kipekee kwa taarifa ambao wametoa mwakilishi wa IFC hapa kwamba the process is not that easy. It is rigorous, requiring you guys to meet very stiff and competitive standards. So congratulations for being able to meet these guys' standards. Hilo ni jambo kubwa. Lakini la pili kuwapongeza ni haya maajabu ambayo mmejiwekea lengo, halafu mnavuka kwa 284 kwa upande wa shilingi, na ile kwa upande wa dola mnavuka mpaka zaidi ya 600. Mimi kama mwalimu hilo najiuliza, huu mtihani niliotunga lazima utakuwa rahisi sana. Imekuwaje wanafunzi wamefaulu kwa kiwango hiki? Kwa hiyo kwa upande wa walimu inamaanisha next time ni tighten kidogo my examination paper, ni raise the standards. But no, nadhani Watanzania wengi inatuambia wana kiu ya huduma hii ya hati fungani, kwa sababu imeshajulikana kwamba katika uwekezaji wa huduma wa hati fungani, Watanzania wengi wanaona kwamba ni salama zaidi, wanapata faida nzuri, pengine bila jasho kubwa. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa, tuwapongeze. Na mimi niwashukuru kwa kipekee kwa sababu mmenisaidia kuokoa kibarua changu. Mmenipa sababu za kwenda kwa Mheshimiwa Rais na kwenda kuweka kwamba mambo yanakwenda vizuri. Moja ya lengo langu kama waziri mwenye dhamana ya uwekezaji ni kuona FDI ikiongezeka, na leo mmeniongezea dola za Kimarekani milioni 73. Kwa kweli bila yeye kujua mmetusaidia, na wengine tumeponea humo ndani kwa ndani. Kwa tunashukuru sana.
hasa katika kipindi ambacho tuna changamoto kubwa ya fedha za kigeni. Kwa hivyo tuwashukuru sana wawekezaji hao. Lakini la tatu ambalo linaendana na hilo ni kutuletea wawekezaji wapya wenye majina makubwa. Hapa Tanzania kwa sasa, kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya, tumefanikiwa sana kuvutia wawekezaji wengi. Kwa hiyo kuvutia wawekezaji wengi ni jambo moja, na kwa kweli wanakuja. Lakini kuvutia the quality investors, to attract investors with names, is completely a different story. So when I hear this kind of company, IFC, BIA, have come to Tanzania to invest in our bank, I am a very happy man, ending this year very happy. Because, you know, I'm fulfilling a very noble objective of being able to attract quality investors. And that is not a simple job. So thank you very much, NMB. Lakini pengine kwa NMB haishangazi. Hii ni benki ambayo imetajwa mara 10 kuwa benki bora Tanzania. Na haijatajwa na sisi, imetajwa na makampuni ya kimataifa kama vile Euromoney, the respected magazine based in London. Kwa hili ni jambo kubwa. Kwa hivyo ina maajabu kwa upande wa pili, lakini kwa aina ya taasisi yenyewe haishangazi sana. Lakini pia benki hii inaongozwa na mwanamama shupavu kabisa, Bi Ruthi Zaipuna, afisa mtendaji mkuu. Bi Ruthi Baituna, na hii sasa wengine wanaweza kusema, najua sasa wanaofahamu kwamba hamna chochote wanatoka naye Singida. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba kuna sababu za msingi, sio za kwangu. Taasisi ya Africa Bank 4.0 Awards imemtaja mara 2, mwaka 2022 na mwaka 2023, Bi Ruthi Zaipuna kuwa ni afisa mtendaji mkuu wa mwaka katika sekta ya benki Africa, and the African Banking CEO of the Year. Sasa hiyo haijatajwa na Kitila wala watu wa Singida. It is the African Banking CEO of the Year, named by the hilo jarida kubwa kabisa, the African ile ambayo nimelitaja hilo, na the Africa Bank 4.0 Awards. Aidha jarida la African Leadership Magazine mwaka 2022 lilimtunuku Bi Ruthi Zaipuna tuzo yake the African Business Leadership Commendation Award. Kwa hivyo kwa wateja, ukishakuwa na benki ya namna hii, ukishakuwa na afisa mtendaji mkuu wa namna hii, yote hiyo inaonyesha kuwa usalama wa fedha zenu katika benki ni mkubwa mno. Kwa hivyo hongera sana NMB, hongera sana Bi Ruthi Zaipuna kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ukiacha, nadhani mnafahamu, nenyewe mnajua vizuri, nilikuwa nasoma taarifa zenu, taasisi maarufu kama Moody's, Fitch, nadhani hata S&P wamewapa a very respectable credit rating. So I mean that gives a lot of confidence, which is why we are seeing these guys coming here. These guys hawaji kwa kubahatisha, hawaoteshi tu siku au wakaonyesha kwa njia ya Roho Mtakatifu. They do a lot of analysis mpaka kuamua kuja hapa, because that gives you a lot of confidence. Lakini baada ya kusema hayo, lazima tukiri kwamba nakumbuka rating yenu ya mwaka 2017, there was a comment after that report saying they have scored this credit rating amidst difficult operating business and investment climate. That was 2017. Kwa hivyo inakuambia kwamba mazingira ya nje pia ni muhimu sana. Mnaweza mkafanya vizuri, mkawa na all the creativity, but if the national business and investment climate is not
conducive, you will struggle. Kwa hivyo mafanikio makubwa ya kifedha, kimtaji na kiutendaji tunayoona leo kwa NMB na taasisi zetu zingine za fedha hapa Tanzania yanatokana na kuendelea kuboreka kwa mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Kwa hivyo sifa nyingi kabisa ziende kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuweka mazingira mazuri. Na hili nalisema sio tu kwa sababu ni waziri wake au msaidizi wake, kwa sababu pia Watanzania siku hizi hao mawaziri wa Samia wanapenda kumsifia sana. Sasa unajua waziri yeyote yeye ni kama msaidizi. Sisi lazima si kama ambavyo nyewe mnamsifia chief executive officer wenu. Sasa msipomsifia naye hata kaanza. Kwa hiyo mimi hapa lazima tuseme credit ambazo Mheshimiwa Rais anazipata. Lakini it is not just because of the minister. Sikiliza hii, katika taarifa yake ya Aprili mwaka huu 2023, shirika ambalo linaheshimika hili kama nilivyosema la Moody's liturate very highly katika taarifa yake, na ilionyesha kwamba nchi yetu ipo vizuri ikiwa na uwezo wa kukidhi mahitaji na wajibu wake kifedha pamoja na mazingira magumu kiuchumi duniani. That was Moody's assessment, kwamba the financial situation of Tanzania continues to be good despite difficult global economic situation. So that is not being said by the minister, it is being said by these respected institutions. Lakini kampuni pia ilieleza kuwa hali hii inachangiwa. What was the reason? Inachangiwa na mazingira tulivu ya kisiasa nchini, kuimarika kwa mazingira ya biashara na uwekezaji, na wakamention specifically na agenda ya mageuzi inayotekelezwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia falsafa yake ya uongozi ya 4R. Those are not the words of the minister, they are the words of the Moody's assessment report. Kwa hivyo tunapoisifia NMB, taasisi zetu, tusisahau behind the scenes there is a bigger picture which is being championed by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, who I'm very proud to be part of her team. Lakini pia taasisi nyingine ya Fitch katika taarifa yake ya karibuni ya Juni 2023 imeipa Tanzania alama ya B, ikionyesha uimara wa mazingira ya kiuchumi ya Tanzania, yakiashiria kuenda kukua kwa uchumi na kudhibitiwa kwa mfumuko wa bei na ustahimilivu wa deni la taifa. So all those international assessments, you know, they are pointing out that Her Excellency is moving on the right direction. Napohitimisha hotuba yangu niombe mambo mawili tu. Kama nilivyosema, kwa kweli tunawapongeza sana kwa kuwekeza katika maeneo haya mazuri, na tuwapongeze wa Tanzania kwa kuhamasika, na tuendelee kuhamasisha wa Tanzania waendelee kuwekeza hapa nchini kupitia hatua mbalimbali, na nimefurahishwa sana na focus area yenu na mna support agenda ya nchi yetu katika swala zima la maendeleo. Kwa sasa kama nchi, mwelekeo wetu wa sasa wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ni kuona kwamba assessment ya uchumi wa nchi yetu katika miaka 20 iliyopita unaonyesha kwamba uchumi umekuwa kwa wastani wa kiwango cha 6%. 20 years consistently. Inflation rate yetu imeendelea kuwa chini, ukiacha miaka miwili tu, mwaka 2008 na mwaka 2009 ambao tulikwenda kwenye double digit. Imeonyesha vile vile kwamba mauzo yetu nje ya nchi yameongezeka sana. Hata katika sekta ya viwanda yameongezeka, lakini kwa jumla yake yameongezeka kutoka takriban dola milioni 950 mwaka 2000 mpaka tumefika sasa dola za Kimarekani bilioni 5.92 kwa takwimu za mwaka 2020. Kwa hivyo kwa assessment ya haraka unaona kabisa kwamba tunakwenda vizuri. Changamoto ni nini? Changamoto kubwa ni kwamba
huu ni uchumi ambao unakuwa, lakini hauleti tija kubwa. Moja, haupunguzi kasi ya umaskini vya kutosha. Pili, hautuzalishii ajira nyingi kama ambavyo tungetarajia. Hizi ni changamoto ambazo tunaziona na tunaendelea kufanya tafakuri na uchambuzi tatizo ni nini, lakini haraka ni kwamba imekuwa hivyo kwa sababu sekta ya uzalishaji viwandani bado ipo chini, lakini pili, tija katika uzalishaji bado ipo chini. Kwa hiyo focus ya serikali going forward, what kind of economy do you want to promote? One, inclusive economic growth, uchumi unaokua ambao ni jumuishi. Two, economic growth which is leading to reasonable, significant poverty reduction. Three, economic growth which is promoting employment of our people. And especially now that the rate of graduate unemployment is increasing. It is dangerous for the country to have so many graduates who do not have employment. And lastly, economic growth which promotes prosperity for all. So those four are critical for us. How do we do that? Of course, it will be agriculture, it will be livestock development, it will be fisheries. But really we know that we are not reinventing the wheel here. All the countries ambazo zimeendelea duniani, especially zile ambazo mazingira yetu ni kama ya kwetu, kama ni India, kama ni Vietnam, kama ni South Korea, kama ni Singapore, kama ni China. You mentioned those countries that they were struggling just as we are struggling. Pamoja na mambo mengine ziliendelea baada ya kuwekeza vya kutosha katika sekta ya uzalishaji viwandani. Hakuna nchi hata moja ambayo ukisoma eti imepiga hatua kwa kusafirisha nje mazao katika hali ya malighafi. No country developed by exporting raw materials. Countries developed by having a focused concentration in industrialization. So this is the focus we want to go. So I will be very happy in the future if I am invited to this kind of the bond ceremony ikiitwa Viwanda Bond. Raising money to promote industrialization for our small scale business guys. Wa Tanzania kabisa, hela imekusanywa kwa ajili ya kuwakopesha wakaanzishe viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati. Tunaamini tukikuza sekta hii itatuimarisha. Pamoja kama tunavutia wawekezaji kutoka nje waje Tanzania. Ninyi mnajua hakuna nchi yote ambayo iliendelezwa na watu wengine. Nchi yetu iliendeleza sisi wenyewe. Kwa hivyo kwa benki yenye heshima kubwa kama NMB na benki zingine hapa Tanzania na taasisi zingine za kifedha, ninatoa wito maalum kabisa kwa niaba ya serikali kwamba kutokana na hii hamasa kubwa ambayo imejitokeza na marafiki zetu, mtuunge mkono katika hili, to come up with a specific bond focused on promoting small and medium scale industrialization in Tanzania, which can become a model for Africa. Again, nawashukuru kwa kunialika. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tumeongeze makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, nikushukuru sana.
Nilikuwa nafuatilia hapo ulivyokuwa unashusha baadhi ya taasisi ambazo zimekuwa zikimtambua Ruth Zaipuna. Nikuhakikishie na mimi nilikuwa nimejibana sehemu na Google za kutambua wewe, na nitarudi nazo muda si mrefu mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, sasa kwa heshima kubwa naomba niwainue wote tusogee hapa mbele sasa. Nimeambiwa muda wa kupiga kengele umefika. High Commissioner also. Na sasa tunaelekea kukamilisha zoezi zima la kuorodhesha hati fungani hii kwenye soko la hisa. Na katika kuorodhesha dhamana yoyote kwenye soko la hisa huwa tunaashiria kwa kupiga kengele, kama ambavyo ni tamaduni kwa masoko ya hisa yote ulimwenguni. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu tuorodheshe hati fungani ya NMB Jamii. Sasa baada ya kugonga kengele, tutaona katika screen zetu kwamba tayari NMB iko listed. Tayari imeshakuwa listed mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia hapo. Na ukiangalia vizuri tayari kuna bid hapo. Siji yangu hiyo, tanunua mzigo very soon. Tayari kuna bid zimeanza mheshimiwa mgeni rasmi. Yeah, 1 million bid. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa zoezi letu lingine ni kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba benki NMB imekusanya kiasi hicho. Kuna icon yetu mbele ambayo tutaisogelea kidogo na utakuwa unaizungusha ili kuashiria sasa kiasi kimepatikana. Sisi kazi yetu ni makofi na vigelegele tukiweza. Makofi mengi sana. Makofi mengi sana. Makofi mengi sana. Shilingi bilioni 212 pamoja na dola milioni 73 za Kimarekani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanasema mheshimiwa balozi alikuwa mbali kidogo. Naomba uiguse tena hiyo tupate picha. Yale makofi mengi sana picha. Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Asante sana. Kevin and team. Kevin. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua kwamba ratiba yako imebana kidogo. Tunaomba tupate wasaa wa picha za haraka haraka pamoja na meza kuu. Na picha zetu zitakuwa hazina mambo mengi sana. Tutabaki tumesimama hivi hivi tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tusimame kwa hapa. Ili ambao tawaita watakuja kwa nyuma. Kwa chini, yes. Wanahabari samahani tujipite kidogo. Yes. Picha yetu ya kwanza ndio hiyo ya meza kuu. Wanahabari, naomba tuangatie muda. Wakati huo partners wote, Absa, Rex Attorneys na partners wengine wote. Advisors wote, advisors, naomba pia uwakilishi wa European Union pia karibu. Tutasimama kwa nyuma hapo. Orbit Securities, Rex Attorneys, Absa.
Asanteni sana. International organizations, IFC, FSD, wote waliopo, karibuni tena. European Union, tuendelee kuwepo. BII, the British High Commission, karibuni wote. Baada ya hapo, NMB Executive Committee, tujiandae. Asanteni sana. Thank you very much. NMB Executive Committee. Unaweza pia ukasimama kwa juu. Baada ya hapa, wataalamu wa ndani kutoka NMB tujiandae. Global Markets, Investor Relations, Legal and Custody, waliofanya registrations na wale waliofanya mauzo kwenye matawi, the retail team wote. Thank you very much, Executive Committee. Global Markets, Investor Relations, Legal and Custody, retail team, waliofanya registration wote, karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio timu iliyofanikisha hili jambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa yuko Bwana Innocent Yonazi. Anasema yeye hajatokea Singida lakini ni karibu na Singida. Wende. Kwa kuwa hii ni timu ya NMB, Mheshimiwa mgeni rasmi, NMB huwa wana salamu yao kwa pamoja. Sasa tukisema NMB tunajibu karibu yako. NMB, NMB, NMB. Asanteni sana. Retail team ilikuja? Okay, asanteni sana, shukuru. Basi kwa nafasi moja ya kipekee timu ya DSE. DSE. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hawa kibarua kimehamia kwao. Baada ya kazi kubwa ile timu ya NMB, shughuli imebaki hapa kwa timu ya DSE. Niwashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya kujali muda, mimi naomba tu nitoe ruhusa sasa ya wewe pamoja na viongozi wenzio kuendelea na ratiba nyingine. Nimeambiwa 5 kamili na kikao nyeti sana. Yupo yule mtaalamu wa DSE ana maelezo kidogo juu ya Basi ndugu zangu, wakati mtaalamu wa DSE anajiandaa kupa maelezo kidogo juu ya hili, naomba wote kwa heshima tumruhusu mgeni wetu rasmi arejee katika majukumu mengine. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunakutakia kila laheri. Asante sana. Karibu. Hello, screen. Okay. Kama mtavona tume NMB kwenye kasa pale ndo ni NMB bond tumetrade leo kwa ajili ya kudemonstrate imetrade rasmi, tumetrade milioni 1 kuweza kusignify listing ya e-bond kwenye market, lakini normally huwa ina trade katika denomination ambayo ni zaidi ya milioni 1, ila leo tu kwa ajili ya demo ya NMB tumetrade milioni 1. As we are speaking, ukienda kwenye platform ya Bloomberg, ukienda kwenye Refinitiv, hii trade ilipopita na wenyewe wameweza kuiona globally. Kwa hata wale global investors ambao wamewekeza leo wameweza kuona hii trade inavyopita kwenye ubao. Asanteni sana. Basi baada ya kupokea maelezo hayo, ni washukuru wale wote ambao wamejumuika nasi hapa. Sasa tayari hati fungani ya Jamii Bond imeshaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, na hii ndiyo tamati ya shughuli yetu. Niwaombeni wote baraka za Mwenyezi Mungu sasa mpaka tunapomaliza msimu huu wa sikukuu.
Feliz Navidad everybody. Na wale ambao bado hatujapata kifungua kinywa, jamani, chai bado iko pale, tunaweza kuendelea kupata. Baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema, niwatakie kila laheri, na niwatakie msimu mwema wa Christmas na mwaka mpya. NMB, karibu yako. Baby, Kiegeleni ngihlale naye, Kiegeleni ngihlale naye,